Wizara ya Elimu katika serikali ya kitaifa imetakiwa kuwekeza zaidi katika miundo msingi kwenye shule za sekondari kwa maandalizi ya mwanzo mtaala mpya wa CBC. Wakizungumza wakati wa mchango katika shule ya upili ya Mweba katika gatuzi dogo la Ganze, kaunti ya Kilifi, viongozi wakiongozwa na waziri wa jinsia, utamaduni na turathi za kitaifa Aisha Jumwa walisema kwamba kuna haja ya shule za maeneo hayo kupandishwa vyeo hadi ngazi ya kitaifa ili kuweza kufundisha masomo ya sayansi kulingana na mtaala huo. Kwa sasa kaunti ya Kilifi ina shule mbili tu ambazo ziko katika ngazi ya kitaifa, ambazo ni shule ya sekondari ya wasichana ya Bahari na ile ya wavulana ya Ribe. Viongozi hao pia walimchangia mwanafunzi ambaye alikosa kujiunga na chuo kikuu kwa kukosa karo. Watoto wa nyumbani na watoto wa Kilifi, na wahimiza sana mweke masomo mbele. Tuzesaga be oke la shule jengeze cha di kwenye hapa. Ni lazima tuambiane ya kwamba umuhimu tuzingatie elimu. Shule zimekuwa zikifundisha wanafunzi, lakini ikifika wakati wa mtihani wanafunzi watakuwa shule wakafanya mtihani huko. Na mimi nimefanya bidii tangu niingie mpaka kufikia saa hizi, kuna shule mpya 9 ambazo zimeonekana saa hizi ndani ya kati kwa sasa. Ninawaomba wabunge wetu, tunapopata pesa za CDF ama NGCDF, tuweze kutenga pesa ambazo zitatosha katika kila sub-county kuenua angalau shule moja iwe katika hadhi ya kitaifa. Angalau shule moja. Kama Ganze hapa hakuna hata national school moja. Tunaweza kuweka pesa, tukafanya michango, tukatafuta partners, tukahakikisha ya kwamba tumeinua either Godoma secondary ama Sokoke secondary ama Vitengeni, lakini iwe katika hadhi ya kitaifa ili ikaweze kuwafaa vijana wetu wa Ganze na Kilifi County kwa ujumla. Samaji huku hayo kijiri, muungano wa maafisa wa